Spread the gospel. Hallelujah. Hallelujah. I bring all of you a special greetings. Grow up and stand on your own so that God can birth babies through your ministry. Exalt you, O Lord. We lift up your holy name in this place. We glorify you. We honor you. And we say you are worthy. You are worthy, Almighty God. You are worthy of honor. Worthy of glory. Worthy of strength and power. Worthy of majesty. For there is no one like you. That's why tonight, oh God, we give you praise. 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 Lord, we love you. May you cause us to love you even more. We are here in your presence. And we pray that as we have been doing from the beginning of this conference, you are faithful. You shall do it again tonight. You shall bless your people. You shall bless your people. You shall visit your people. You shall touch your people. You shall speak to your people. You shall transform our lives. We commit your servant into your hands for a mighty anointing. Great revelations and all the glory shall be returned unto you in Jesus' name. Amen. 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 It is my pleasure and honor at this time to welcome Apostle Trice at this place. And Pastor George, we thank God Pastor George has arrived from a long trip. God bless you, Pastor. Now, while they are taking their place here, even though you did not want to clap for them, I
I'd like to welcome each and everyone in this place. Those who came from near and from afar. God bless you so much. But we are particularly tonight pleased to once again to express our appreciation kutoa shukrani zetu to our brothers from Zambia. Kwa ndugu zetu kutoka Zambia. Apostle Adrian. Mtume Adrian. And Bishop Tembo. Na Askofu. Tembo, yeah. Tembo, they have come all the way from Zambia. Wametoka mbali sana Zambia. Will you come here? Tunaomba people of God, quickly. Tushukuru Mungu anapokuja. This is what we call seeking God. Indio tunaita kumtafuta Mungu. All the way from Zambia. Kutoka Zambia. They heard there is a conference in Arusha. Walisikia kuna kongamano Arusha. They don't know us. Hawatujui sisi. But because they walk by faith. Lakini kwa sababu wanaendana kwa imani. And then the Spirit of God speaks. Na Roho Mungu akasema. They just traveled all the way from Zambia to this place. Wakasafiri njia yote kutoka Zambia mpaka hapa. And since they have to minister to their churches on Sunday, they are leaving tomorrow. So I give 30 seconds to everyone. I know they are preachers, so 30 seconds to say bye to the church. When you give a microphone to an apostle, things may change. God bless you, Pastor. Mungu awabariki sana. Hallelujah. Hallelujah. Glory to Jesus. Utukufu kwa Yesu. May the Lord bless you. Bwana awabariki. And the Lord be with you. Na Bwana awe nanyi. We've been blessed so much. Tumebarikiwa sana. We are going back energized. Tunaenda kwetu tukifurahia. Lifted up. Tukiwa tumeinuliwa. And glorified in the presence of God. Na kutukuzwa katika uwepo wa Mungu. Hallelujah. Hallelujah. We thank God for the bishop. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya askofu. And the apostle. Na mtume. And the apostle from Uganda. Na mtume pia kutoka Uganda. The missionaries from the States. Na wamishonari kutoka Marekani. And all the people that are here. Na watu wote mlioko hapa. May the Lord bless you. Bwana awabariki. We love you so much. Tunawapenda sana. And the Lord give you grace. Bwana awape neema yake. Thank you so much. Asante sana. Bishop Tembo. Askofu Tembo. I greet all in the name of our Lord Jesus Christ. Nawasalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. I am highly humbled. Nimenyenyekea sana. To be here. Kuwepo mahali hapa. I've been to Dar es Salaam several times. Nimeenda Dar es Salaam mara kadhaa. But I've never been here. Sijawahi kuwepo Arusha. I am so humbled with the apostle and these apostolic missions here in Arusha. Nimenyenyekea sana kuona huduma ya kitume hapa Arusha. Mama, you are a mother not only to the Tanzanian people, but you are a mother even to the Zambian people. Wewe ni mama sio kwa Watanzania tu bali ni kwa Wazambia pia. As I go back, ninaporudi, I am going to talk about this church. Tutaenda kuongea kuhusu kanisa hili. In few minutes, I just want to appreciate mom because what she preached yesterday. Kwa dakika chache namshukuru mtume Trice kile alihubiri jana. It is something that I have preached that message, but what she preached yesterday. Nimeshahubiri huo something unique. Lakini alichosema jana kilikuwa cha kipekee. I salute you mama. Na kuheshimu mama. I want to appreciate the bishop as well. Na nataka kushukuru Mungu ajili ya askofu. For the work that the bishop is doing. Kwa kazi anayofanya. Not forgetting also my apostle there from Uganda. Yeah, bila kusahau mtume pia kutoka Uganda. You are a blessing to us. Wewe ni baraka kwetu. I want to congratulate the group from US. Nataka kushukuru pia team kutoka Marekani. The people who made us to come here. Mlitufanya tuje hapa. I want to say may the Lord richly bless you. Bwana awabariki sana. Not forgetting our musician, my dear sister there. Bila kusahau mwimbaji wetu dada yetu hapo. I have been watching you very far, but today I am highly humbled that I can see you, I can touch you, I can feel you. May the Lord be with you. Glory and be to Jesus. Thank you. Mungu awabariki sana.
at this point? We shall hand the microphones to Apostle Tris and to Pastor George. Tukabidhi mic kwa mtume Tris na mchungaji George. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Bwana asifiwe. We continue with our topic. Tunaendelea na mada yetu. Raising apostolic sons. Kuinua au kujenga wana wa kitume. For the increase. Kwa ajili ya muongezeko. And one of the marks we spoke about, the apostolic season. Moja ya kitu ambacho tulizungumza ni kuhusu majira ya kitume. It is having a mantle. Hiyo ina upako wake. Hallelujah. Hallelujah. So we spoke about the mantle of Joseph. Kwa tuliongea kuhusu ule upako wa Yusufu au kile kitambaa chenye upako cha Yusufu. Yes, the garments, the mantle of Joseph. Ala Yusufu. Among the 12 tribes. Kati ya makabila 12. So the message was in Genesis chapter 37. Na ujumbe ulikuwa unatoka katika Mwanzo sura ya 37. Till Genesis chapter 48. Paka Mwanzo sura ya 48. And I asked you to read it at home. Na nikawaomba msome nyumbani. Hallelujah. Hallelujah. Then we spoke about the blessings of Jacob toward his son Joseph. Alafu tukazungumza kuhusu baraka za Yakobo kwa mwanawe Yusufu. In Genesis 49. Katika Mwanzo sura 49. 22-26. Mstari 22 mpaka 26. And then we compare in the book of Revelation 3. Alafu tukafananisha na kitabu cha Ufunuo sura ya 3. 14-22. 14 mpaka 22. About the lukewarm church. Kuhusiana na kanisa ambalo ni vugu vugu. A church of this last time. Kanisa la siku hizi za mwisho. A church that thinks that he knows everything. Kanisa ambalo linafikiri linajua kila kitu. A church that thinks that he's rich. Kanisa ambalo linafikiri lenyewe ni tajiri. But by revelation, lakini kwa mafunuo, it is a wretched church. Ni kanisa ambalo liko katika hali mbaya. Miserable. Ni kanisa ambalo hali yake si njema. Poor, blind, masikini, kipofu, and naked. Na liko uchi. So the apostolic reformation, kwa ajili ya jengwa upya kitume, an apostolic restoration, na kurejeshwa upya katika hali ya kitume, is to take this church, ni kulichukua kanisa hili, this lukewarm church, kanisa hili ambalo ni vugu vugu. And I know when I say church I mean the body of Christ. Na mimi naposema kanisa na maanisha mwili wa Kristo. To the status of God. Kulipeleka katika hadhi ya Mungu. To the fulfillment of the promise of God. Kulipeleka katika utimilifu wa ahadi za Mungu. That the glory of the latter house. Ili kwamba utukufu wa nyumba ya baadaye. Shall be more glorious than the glory of the former house. Uwe mkuu kuliko wa nyumba ile iliyopita. So this is the assignment of this movement. Kwa hiyo hii ndilo jukumu la harakati hizi. To bring reformation in the area of errors. Kuleta mageuzi katika kipindi kile kilichokuwa na makosa tele. And restoration. Na urejesho. To take the church to the fullness of Christ. Kulipeleka kanisa katika utimilifu wa Kristo. So that the church will be powerful enough. Ili kanisa liwe na nguvu za kutosha. To fight the spirit of Antichrist. Kupambana na roho ya mpinga Kristo. And the demons of the end time that will be released to stop the movement of salvation in the whole world. Na mapepo ya nyakati za mwisho ambayo yataachiliwa ili kuzuia wokovu wa ulimwengu wote. By doing that we will see manifestations. Kwa kufanya hivyo tutaona madhihirisho. The church will be more glorious. Kanisa litakuwa na utukufu zaidi. The church will be anointed. Kanisa litapakwa mafuta. The church will not be naked. Kanisa halitakuwa uchi. It will have the restoration of its white garment. Litarejeshwa na vazi lake jeupe. The church will be very rich. Kanisa litakuwa tajiri sana. Because gold and silver belong to our God. Kwa sababu fedha na dhahabu ni vya Mungu wetu. The church will be more zealous. Kanisa litakuwa na ari zaidi. And we compare the fight of Joseph. Na tukafananisha vita vya Yusufu. At two times they were taking away the garment of Joseph. Mara mbili walimnyang'anya au walichukua vazi la Yusufu. And that's why the church came up to become naked. Na ndio maana kanisa likabaki uchi. But as Joseph continued pursuing the will of God, he ended up having a glorious garment. Not the garment of many colors. Not the garment of a glorious of an overseer of the house of Potiphar.
But a white garment, lakini vazi jeupe, a white mantle, vazi jeupe lililo na upako, of white linen garment, la kitani nyeupe, a father's garment, vazi ambalo ni la tofauti lilo juu mno, white inside and outside, ndani nyeupe na nje nyeupe. Hallelujah. Amen. By wisdom, kwa hekima, he reached the level of becoming a father to Pharaoh, alifika kiwango cha kuwa baba kwa Farao, and the Lord to his household, na Bwana katika nyumba yake yote, and the ruler of Egypt, na mtawala wa Misri, and the provider of nations, na yeye ndiye aliyekuwa akitoa mahitaji ya. Hallelujah. Amen. That's what I like with the Bible. Ndicho ninachokipenda na Biblia. Finding the same garment in Genesis and find it in Revelation. Unakuta vazi hilo hilo kule mwanzo, unalikuta vazi hilo hilo kule mwisho ambako ni kuna ufunuo. So this is the mandate. Oyo, hili ndio jukumu of this movement. La harakati hizi. Raising the sons. Kuinua wana. That they will take the inheritance of their fathers. Ambao watachukua urithi wa baba zao. Hallelujah. Hallelujah. I have so many things to say today. Nina mambo mengi sana ya kusema leo. And I pray God will give me utterance. Nami naomba Mungu atanipa kutamka. That I will be able to communicate the message. Kwamba nitaweza kuwasilisha ujumbe ipasavyo. Especially on this day. Hasa katika siku hii. 21st of April. Tarehe 21 ya mwezi wa 4. Back in 20 years. Kirudi miaka 20 nyuma. As we were praying. Tulipokuwa tukiomba, we saw open heaven. Tukaona mbingu zilizofunguka. It was at 3 a.m. Ilikuwa ni saa 9 asubuhi. Hallelujah. Hallelujah. When heavens are open, mbingu zinapokuwa zimefunguka, there are strange manifestations. Kuna madhihirisho ya ajabu. Supernatural manifestations. Madhihirisho ya kimungu ya ajabu. And as I was praying, na wakati nilikuwa nikiomba, and I'm sorry to say so, na samahani kwa kusema hivi, I'm not saying that I'm boasting. Sisemi kwamba ninajivunia. I am obeying the voice of God. Ninatii sauti ya Mungu. The will of God. Mapenzi ya Mungu. The things that are happening in my life. Vitu ambavyo vinatokea maishani mwangu. That I will be able to say it. Ambavyo nitaweza kuvisema. To tell people of near and people of far. Kuambia watu wa karibu na watu wa mbali. So it is in the perfect will of God. Kwa hiyo iko katika mapenzi kamilifu ya Mungu. To say these things. Kuyasema haya. So that the church. Ili kwamba kanisa. The movement. Harakati hizi. May know that what we are teaching. Wajue ya kwamba tunachokifundisha. Is not the wisdom from this world. Sio hekima ya ulimwengu huu. Because the wisdom of this world. Kwa sababu hekima ya ulimwengu huu. It is full of lies. Imejawa na uongo. But the wisdom from above, lakini hekima itokayo juu, it brings life, inaleta uzima, it brings restoration, inaleta urejesho, it brings power, inaleta nguvu, it brings salvation, inaleta wokovu. The wisdom from above, hekima kutoka juu, it takes you from one level to a higher level. Itakuchukua kutoka kiwango kimoja kwenda kingine. Let me tell you, ngoja nikuambie, there are so many things that are important in life. Kuna mambo mengi sana ambayo ni ya muhimu katika maisha. But in this vision, lakini katika maono haya, God told us, Mungu alituambia, wisdom is the main thing. Hekima ndio jambo la msingi. Wisdom is the principal thing. Hekima ndio jambo la msingi. Praying is very important. Maombi ni muhimu sana. But praying is not the main thing. Lakini maombi sio ndio jambo kuu. It's not the principal thing. Sio jambo kuu. Praise and worship is very important. Sifa na kuabudu ni muhimu sana. But wisdom. Lakini hekima. Wisdom. Hekima. The voice spoke more than 3 times wisdom. Amerudia zaidi ya mara 3 hekima, hekima, hekima. Therefore seek wisdom. Hivyo basi tafuta hekima. Hallelujah. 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 So that night, huyo usiku ule, something happened. Kuna jambo lilitokea. As I was praying, nilipokuwa nikiomba, back home in Rwanda, nyumbani kule Rwanda, then I sensed an open heaven. Alafu nikahisi mbingu zilizofunguka. Then an angel came in our room. Malaika akaingia chumbani kwetu. Do you know that there are different angels? Unajua kuna malaika tofauti tofauti. This particular one, lakini huyu hapa aliingia, had long wings. Alikuwa na mabawa marefu. Longer than a plane. Marefu kuliko ya ndege. And suddenly, ghafla, I was taken. Nikawa nimechukuliwa. I felt light. Nikajisikia mwepesi. Hallelujah. Hallelujah. And I was taken. Na nikapelekwa to high places. Mahali pa juu. To a holy place. Mahali patakatifu. Hallelujah. Hallelujah. I could not stand that place. Sikuweza kuvumilia kusimama mahali pale. But I heard a voice. Lakini nikasikia sauti. Plead the blood of Jesus. Itia damu ya Yesu. As I plead the blood of Jesus. Nilipoitia damu ya Yesu. I was accepted. Nikakubalika. I worship the Lord. Nikamwabudu Bwana. That's why I like worshiping. Ndio maana napenda sana.
And I pray that the people of this house will be able to worship God. Then a voice spoke about this vision. So the things we are saying, they are not coming from our mind. They are not coming from internet, where you can go and cut and paste and explain to people that this is my vision. So what we are doing is try to take the words that God spoke to us and find them in the Bible. Na kuyatafuta katika Biblia. Because kwa sababu, it's not everyone who can believe in visions and taking in the heaven and things like sio that. Kila mtu anaweza kuamini kuhusu maono, nimepelekwa mbinguni, nimerudi na vitu kama hivyo. But when you preach the word of God, lakini unapohubiri neno la Mungu, and say the words that you heard, na kuyasema maneno uliyosikia, but through the Bible, lakini kupitia Biblia, more people can listen. Watu wengi wanaweza kusikiliza. Hallelujah. Hallelujah. That is also wisdom. Na hiyo ni hekima pia. Hallelujah. Hallelujah. I told you about the mantle of Joseph. Nilikuambia kuhusu vazi lile lenye upako. And today, by God's grace, leo kwa neema ya Mungu, I'm going to demonstrate how that mantle, nitakwenda kuonyesha jinsi hilo vazi, represent also the mantle of Apostle Paul. Linawakilisha pia vazi la mtume Paulo in the New Testament. Katika agano jipya. Hallelujah. Hallelujah. And when I'm telling you that I have to communicate a mantle to the sons of this house and the sons of this movement, na ninapokuambia kwamba inabidi niweze kuwasiliana nanyi kuhusu vazi kwa ajili ya wana wa nyumba hii na wana wa harakati hii, I am not boasting. Sio kama ninajisifu. Because I saw it. One day as I was praying, actually some of the things I didn't understand them then. But by prayer, by seeking God, I came to realize, I came to understand. And because I could not understand, na kwa sababu sikuweza kuelewa, I was not able to transfer the knowledge and the wisdom to people. Sikuweza kuihamisha ile hekima pamoja na yale maarifa. I could only preach. Niweza tu kuhubiri. But today, lakini leo, after 20 years baada ya miaka 20 of seeking, ya kutafuta, I feel in my spirit, najisikia katika roho yangu, I am able to transfer something. Ninaweza kuhamisha kitu kwako. I am able to transfer something. Ninaweza kuhamisha kitu. And your life will never be the same again. Maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. So that's why I'm saying we are entering the second phase of this vision. Ndio maana ninasema tunaingia katika hatua ya pili ya maono of raising sons, ya kuinua au kujenga that will inherit from this vision, ambao watarithi kutoka kwenye maono haya. Are you excited to be one of them? Je, unasisimka kuwa mmoja wao? Hallelujah. Hallelujah. When we are talking about fatherhood, tunapoongea kuhusu baba, we are not talking about this gender. Hatuongei kuhusu hii hali ya ujinsia. Yes, I am a woman. Mimi ni mwanamke. Everyone calls me mama. Kila mtu ananiita mama. And this is the name I like the most. Na ndio jina nalipenda sana. But in my spirit, I have a seed. I have a vision. And I have an apostolic mantle that I can transfer to people that God brought to me and the leadership of this house to raise them. To raise them to the Christ-likeness measure. Wafike katika kiwango au kipimo cha Kristo. Hallelujah. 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 You are a man. Wewe ni mtu. You are a man. Wewe ni mwanamume. I am a woman. Mimi ni mwanamke. Just to carry the spirit we are carrying. Kubeba tu ile roho tunayoibeba. But within you. Lakini ndani yako. Within me. Ndani yangu. There is a soul. Iko nafsi. There is a spirit. Iko roho. Without gender. Ambayo haina ujinsia. And that's the real you and me. Na huyo ndio wewe uliye halisi. That's the real you and me that na will live eternally. Na wewe tulio halisi tutakaoishi milele. We'll live eternally before our Lord. Tutaishi milele mbele za Bwana wetu. So this body is just for a while. Kwa hiyo huu mwili ni wa kipindi tu. It is also important. Pia ni muhimu. Because it helps. Sababu inasaidia. To fill the earth. Kujaza dunia. And to have more sons. Na kupata wana wengi. And daughters.
to have families, to also enjoy life. Because we are not angels, we are human beings, isn't it? Hallelujah. So I am proud to be a woman. I am proud to be a mama. I'm proud to be a mother of children. But most of it, I am proud to be a spiritual father to many. Say amen to that. Hallelujah. Hallelujah. I told you yesterday, it's not a business of forcing people to be their father. It's for the sons to love and acknowledge and ask and long for it, for them to get the inheritance. Hallelujah. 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 We've been doing so many things by the grace of God. But this time now, we are going to concentrate on raising sons. Hallelujah. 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 I spoke about the mantle yesterday. Niliongea kuhusu vazi jana. Everybody see that it's a glorious mantle. Kila mtu anaona kwamba ni vazi lilojaa na utukufu. But only the person who is wearing it, lakini yule tu anayelivaa, will know the struggle he's going through. Atajua anapitia changamoto gani. So you have to be prepared. Kwa hiyo lazima ujiandae. Before you wear that mantle, kabla hujavaa vazi hili, you have to know. Lazima ujue. Even though it has so many plus, ina vitu vingi vizuri, I need to tell you the truth, nahitaji nikwambie ukweli, so that you may not be shocked tomorrow. Ili usije kesho ukashangazwa, when you become also a father to your own sons, na wewe utakapofanyika baba kwa wana wako, you start teaching them and warning them. Utaanza kuwafundisha na kuwaonya. So when they come crying, kwa hiyo wanaporudi wanakuja, you tell them, don't worry, I went through it. Utawaambia usijali, nilishapitia, and I overcame. Na nikashinda. Number one, la kwanza, you will experience hatred. Utapitia hali ya kuchukiwa. Because of that mantle. Kwa sababu ya hilo vazi. You will experience envy. Utapitia hali ya watu kukuonea wivu. You will experience people taking advantage of you. Utaona watu wanachukua fursa juu yako. You will experience utapitia so many things. Mambo mengi sana. Up and downs. Juu na chini, mambo mengi. Conspiracy of death. Watu wa hali zitajaribu kukupanga ili zikuue. So many times you will escape death. Mara nyingi sana utakuwa unatarajia kama mauti. You will experience different names. Utapewa majina tofauti. Don't mind all of this. Hayo wala usiyajali. You will experience rejection. Utapitia hali ya kukataliwa. I suffered a lot. Mimi nimepitia sana. I cried a lot. Nimelia sana. My husband knows it. Mume wangu anajua. He will be the one to pray for me. Yeye ndiye aliyekuwa akiniombea. I experienced all of these things I'm telling you. Haya yote ninayokuambia nimeyapitia. Just because of the mantle I was wearing. Kwa sababu tu ya vazi nilokuwa nalivaa. And I knew the day I wore the mantle. Na nilijua siku niliovaa hilo vazi. One day, siku moja, I was praying. Nilikuwa nikiomba. And then I was caught up in the spirit. Alafu nikachukuliwa katika roho. There was an angel. Ukawa na malaika. He came and told me. Akaja akaniambia. Hurry up. Haraka. You are late. Unachelewa. They are waiting for you. Wanakusubiri. And then he took me. Akanichukua. So we went in the spirit. Kwa hiyo tukaenda katika roho. There are so many experiences when you are an apostle. Kuna hali nyingi sana unapokuwa supernatural mtume. Experiences. Za kimungu na za kimiujiza. That you cannot explain in one day. Huwezi kuzielezea katika siku moja. So I was taken. Kwa hiyo nikachukuliwa. And then suddenly, alafu ghafla, we entered a mansion. Tukaingia kwenye jumba kubwa. A beautiful house. Jumba zuri. And then the angel told me, alafu malaika akaniambia, you cannot enter like that. Huwezi kuingia hivyo. You need to go and change your clothes. Inabidi uende ukabadilishe mavazi. But hurry up, you are late. Lakini fanya haraka, umechelewa. Hurry up, you are late. Fanya haraka, umechelewa. Then we entered the room. Tukaingia kwenye hicho chumba. And there were different coats. Kukawa na maeneo. And then the angel was doing like this. Mavazi mbalimbali ya kuvaa makoti. And I was like, oh my God. Nikasema Mungu wangu. Oh my God. You know, when you go in Europe or in America, you can understand this mantle. When we talk about mantle, especially when it is winter, there are these big coats. When you wear them, you feel warm. The rain will not hit you. And then this
winter, the snow and all those things, they were so good. And those people, they know those ones that are very expensive. So I was looking at myself. I cannot afford buying this mantle. It's very expensive. Very costly. Those mantle for rich people. So I was just like that. And the angel was doing like this. Till he pulled one. And then I saw that it was the mantle of Paul. He said, put this one. I said, no. It is written Paul. I cannot wear it. He said, hurry up, you are late. Hurry up, you are late. So he tried putting, helping me. It was the mantle of Paul. Obviously, in my eyes, it was the mantle of a man. But because he told me, you are late. Hurry up. So I put it immediately. But I was afraid as he opened the door. So when I came closer, I was just afraid that they tell me, why are you wearing something that is not yours? Then I saw a big table with big people. They were all sitting. Everyone was wearing his own mantle. I think today is the first time I give this testimony here. Isn't it, Pastor Sule? Today is the first time. So they were sitting on a big table. And all of them were wearing mantle. So I came like this. And the big man, the biggest of all of them, tall, with full of reverence. I believe it's Jesus Christ. As he appeared to you as an apostle, he does not come with the same face like we see Catholic people showing us the face of Jesus. It's not like that. He appears in different ways. It is with your spiritual eyes that you acknowledge that this is Jesus. So he was there with reverence. Then he called me. So I was like, maybe he's calling the angel. Then I looked, the angel showing. He said, you. So I was like, yes. Then I make a step. And I was afraid I make a step. And then I saw everybody on that table clapping hands. They all said, we were waiting for Paul, now he's here. Then I was like, oh my God. When I come closer, they will realize it's not Paul. They clap hands. My place was there. I sat in the meeting. Then they said, we were waiting for you. We have important things to say in this meeting. And they start talking about apostolic movement. But me, I didn't capture it all. Because my heart was beating. If they realize it's not me, I'm not Paul. And that man was looking at me. Like, fear not. Listen. They spoke. They spoke. Then they finish. They clap hands. And then they release everyone. When they released me, immediately I find myself on the bed again. I told my husband, you know, they gave me a coat of Paul. He said, really? From that time, I started reading Paul. I came to realize that all the verses that God spoke to us about this vision, they have been told to Paul about nations, so many things. I realize, so this is a mantle to take
the message of God and to impact nations. Hallelujah. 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 So that's why I'm saying, ninasema, after 20 years of doing experience and research, I realized there is a connection between a mantle of Joseph and a mantle of Paul. Because it talks about your branches crossing over to nations. And that's why God made it purposely that the mother church will be in a foreign land. In Tanzania. Tanzania. In East Africa. Africa Mashariki. As a base. Kama ndio nyumbani. Hallelujah. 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 If you are wearing this coat, kama unavaa koti hili, you quickly realize that you are even respected more in a place where people don't know you. Utagundua kwamba unaheshimika zaidi mahali ambapo watu hata hawakujui. When we go to Uganda, tukienda Uganda, when we go to many places, tukienda maeneo mengi, we even want to stay there. Why? Because you see the anointing for nations is acting. Receive it in the name of Jesus. So he experienced all that. Joseph experienced all that. Conspiracy, hatred, and so many things. Lies, temptation, lust. But because of the fear of God, and on the 21st of April, God told me specifically about the fear of God. Without the fear of God, we cannot fulfill the will of God. Because it's only the fear of God that will sustain you in times of trial and tribulation. Hallelujah. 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 And when he was in the prison, he was not lamenting. He became a leader even in prison. Even when you are suffering, even when you are sick, you can still pray for people. Don't lament on your situation. Teach people. Be a leader in all circumstances. He became a leader in prison. He was still seeking wisdom. Hallelujah. Hallelujah. After 12 years, at the 13 years, he had wisdom. When you have wisdom, people will look for you. That's the sign number one. People will look for you. Receive it in Jesus' name. Whatever happens, they will look for you. You are not in the business of selling your product anymore. Even if you keep quiet, they will come and look for you. Amen. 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 Shusho, we looked for you, right? Shusho, si tumekutafuta, si ndio? There is a time you look for me. Kuna wakati utanitafuta mimi. Hallelujah. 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 After 12 years baada ya miaka 12 of seeking ya kutafuta, when he reached 13, alipofika 13, amazingly, kwa kushangaa, I spoke about 20 years of the vision on Sunday. Kuhusu miaka 20 ya maono Jumapili. At 20 years, miaka 20, 21, miaka 21, Jacob Yakobo was not under Laban again. Hakuwa chini ya Labani tena. In the will of God. Katika mapenzi ya but Mungu, he started the perfect will of God. Akaanza sasa mapenzi makamilifu. And now we are starting 21 years of the vision. Sasa tunaanza miaka 21 ya maono. On the other side, upande mwingine, this church, kanisa hili, in this position, katika nafasi hii, in this building, katika jengo hili,
From this conference, we are starting 13 years. It's not by coincidence. We are entering a new phase. From the vision, we are entering a new phase. From the church, because the church is the child of the vision, Joseph being a child of Jacob, he stands in the palace. Anasimama katika jumba la kifalme. Ipokee kwa jina la Yesu. Receive that in Jesus' name. You need to know. Unahitaji kujua. The operation of your anointing. Jinsi upako wako unavyotenda kazi. If you are anointed for leaders. Kama umepewa upako kwa ajili ya viongozi. If you are anointed for kings and priests. Kama umepewa upako kwa ajili ya wafalme. And you take your anointing to another place. Na unachukua upako wako mahali pengine. Maybe they won't even know your value. Pengine hata hawatajua thamani yako. Hallelujah. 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 He find himself in the palace. Akajikuta yuko kwenye jumba la kifalme. Full of wisdom, full of interpretation, and because of his wisdom, he became a father to Pharaoh. He became a lord to his household, and he became a ruler in Egypt because of wisdom. Let me tell you, wisdom is not only for the things of the spirit. Wisdom is a full package. Wisdom will make you clever as never before. It will give you the spirit of understanding. To understand quickly. To take a decision quickly. Hallelujah. Hallelujah. The moment Pharaoh gave the dream, mara tu unapopata ndoto, immediately, mara, he exposed the wisdom. Akatoa ile hekima. Wisdom will teach you how to feed people in famine. Itakufundisha jinsi ya kuwalisha watu kwenye famine. Will teach you to take people who are poor to become rich. Itakufundisha kuwachukua masikini kuwa matajiri. Hallelujah. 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 I can say it. Naweza sema hiyo. I can testify it. Naweza nikashuhudia kuhusu hiyo. The sons of this house, they know it. Wana wa nyumba hii wanajua. When a prophetic word comes, neno la kinabii likija, they don't joke with it anymore. Wala sasa hawalitani. When we say God is saying that we are going to build houses, tukisema Mungu anasema tutajenga nyumba, they start making projects. Wanaanza miradi. Whether they have a job or not. Wao wana kazi au la. Whether they have a big position or not. Wale wana nafasi nzuri kubwa au hapana. If I tell you people who receive the prophecy and start building without money, you'll be shocked. Will not have time to preach. Maybe Saturday they will testify. Money, feather, currency, feather. When you have grace, unapokuwa na neema, when there is a divine vision, panapokuwa na maono ya money kimungu, comes. Feather inakufuata. Thank you. Hallelujah. Hallelujah. He came as a slave. Alikuja kama mtumwa. But in short time, lakini katika wakati mfupi, he could provide food. Aliweza kuwapatia wengine in the time of famine. Katika wakati wa njaa. In a short time, katika kipindi kifupi, he got a lot of money for Egyptians. Alikuwa ameshaleta fedha nyingi because they were buying his products. Kwa sababu walikuwa wakinunua bidhaa zake. And the treasure of Pharaoh, na hazina ya Farao, were full of money. Zilijawa na fedha. Hallelujah. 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 He was elevated because of his wisdom. Aliinuliwa kwa sababu ya hekima yake. That's why he could drink his wine in the cup of silver. Receive it in Jesus' name. When people will see that, they will think you are boasting. You are not boasting. It is the kind of anointing you are carrying that will make you drink in the silver cup. Receive it in Jesus' name. He had money in a short time. Katika kipindi kifupi, he bought all the land of Egypt. Alinunua ardhi yote ya Misri. How? Kwa vipi? Because they were buying food. Kwa sababu walikuwa wakinunua chakula. And when they didn't have more food, na wakati wameishiwa chakula, when they didn't have money, wakati hawakuwa na fedha, he told them, akawaambia, you can buy with your cattle. Naweza mkanunua na wanyama wenu. In a short time,
All the cattle belong to Pharaoh. When all the cattle finished, they say, we still need food. Like I say, you can still buy with your own land. They sold the land. They received food. When the land was sold, they say, we still need. He said, let me tell you. Now, you'll be sold to Pharaoh. Then alafu, I will not give you food. Sitawapa chakula. I will give you seeds. Nitawapa mbegu. Seeds. Mbegu. Tell your neighbor, seeds. Mwambie jirani yako mbegu. When you are a vision bearer, you have your own seed. Wewe ukiwa mbeba maono una mbegu yako mwenyewe. And it is because of that seed that people will call you my father. Nani kwa sababu ya hiyo mbegu watu watakuita baba yangu. He said, now I will sold you to Pharaoh and I will give you not food, I will now give you seeds. Anasema sasa nitawauza kwa Farao. Sitawapa chakula, nitawapa mbegu. Now when I give you seed, na nitakapowapa mbegu, I will give you back your land. Nitawarudishia ardhi yenu. Knowing that the land belonged to Pharaoh, nikijua kwamba hii ardhi ni ya Farao. You cultivate the land. Nitalima ardhi. And then you take 80%. Alafu asilimia 80 ya mazao. And then you give 20% to the owner of the land who is Pharaoh. Nitachukua lakini asilimia 20 mnampa mwenyewe. They say okay. Wakasema safi. So he gave them seed. Kwa hiyo akawapa mbegu. I'm here to give you a seed of this vision. Niko hapa kukupa mbegu ya maono haya. A seed that will teach you how to impact nations. Mbegu ambayo itakufundisha jinsi ya kugusa mataifa. A seed that will open doors for you. Mbegu ambayo itafungua milango kwa ajili yako. When you go to the embassy, ukienda kwenye balozi mbalimbali, it's not your problem to start asking yourself how you get your visa. Sio tatizo lako la kuuliza utapataje visa. Tingisha tu ile koti yako. You just put your coat well. Serabo shokoto. Alafu nakata ndimi. I have been invited to this nation. Nimealikwa kwenye hili taifa. This is my invitation. Na huu ndio mwaliko wangu. The one who is there behind the glass. Yule aliye nyuma kule kwenye ofisi. He reads the message. Anasoma ujumbe. So you are this person they are mentioning here. Wewe ndio huyo wanayemtaja hapa. Yes sir. Ndio bwana mkubwa. The anointing upako of conviction wa kuwafanya watu will touch that person. Utamgusa huyo mtu. He will not ask you 10 questions. Hata kuuliza maswali 10. You know everything, all the requirements. Anajua kila kitu kinachohitajika. Do you have this document? Yes sir. Una hili kabrasha? Ndio. Oh, do you have whatever? Yes sir. Una hiki na hiki? Ndio. In 2 minutes. Dakika mbili tu. Pap. Kwaheri. Why? Because the gates of nations are open spiritually for you. Ya mataifa yamefunguka katika ulimwengu. Receive it in the name of Jesus. Receive it in the name of Jesus. Katika jina la Yesu. The gates, you are a gate. Malango, ninyi ni malango. You know, the first time we went to Australia, I didn't know about these automatic gates. Me, I know the gates where you have to shake. Mara kwanza nimeenda Australia, nilikuwa sijui kuhusu haya malango ambayo yanajifungua yenyewe. Mimi najua yale una tumia nguvu kidogo ufungue. So then we step just like that and tumekanyaga tunaona so I asked my husband, where's the key? Fungua iko wapi? I said these things of keys are in the old fashion. Akamwambia mambo ya fungua yashapita na wakati yani. So the anointing you are carrying, kwa hiyo upako unaobeba, is the key that people cannot see. Ni ufunguo ambao watu hawezi. When you just go like this show koto and then wewe unatokeza within you. Ndani there mwako. Is power. Iko nguvu. Within you. Ndani yako. There is an anointing. Uko upako. Within you. Ndani yako. When you stand in a position. Unaposimama kwenye nafasi. Things start opening up. Vitu vinafunguka. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Do you understand becoming a father to Pharaoh? Unaelewa kufanyika baba kwa Farao? Don't you see the fulfillment of his vision? The sun bowing. The moon bowing. Stars bowing. That was the accomplishment of his vision. Hallelujah. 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 By wisdom, kwa hekima, his brothers ndugu zake that sold him
by wisdom, by the anointing he was carrying, the anointing pulled all his brothers. And if you continue reading, you see how by wisdom all the brothers, including Benjamin, he was to and fro, but wisdom was bringing them, till wisdom brought even the father. And the father was praying, and God in heaven said, Jacob, fear not to go down to Egypt to Joseph. I will go with you. When God gives you a vision, heaven supports you. God is on your side. And if God is for your side, who can be against you? Clap for Jesus. By wisdom, he pulled the brothers, the father. Baba. Hallelujah. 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 He became a destiny changer of his house. Akabadilika mtu, akafanyika mtu anayebadilisha mustakabali wa nyumba yake. So a father can direct you and give you a new direction. Kwa hiyo baba anaweza kukuelekeza akakupa mwelekeo. Because he sees that you don't have understanding. Kwa sababu anaona huyu hana ufahamu. But when he releases the word, lakini anapoachilia neno, he prophesies over you. Anatamka maneno, he gives you a new direction. Anakupa mwelekeo. And he gives you the ability, na anakupa uwezo, to work in that new direction. Kutembea katika mwelekeo. He changes your destiny. He opened your eyes. He gave you understanding. You find yourself enjoying that destiny. Fokea kwa jina la Yesu. Receive it in Jesus' name. Praise the Lord. Praise the Lord. When he brought all his brothers, my Bible says, he let them sit at the table. In this movement, we are going to give food. We are going to give bread, which is the word of God. But mostly, we are going to organize an apostolic table. Where on the table, we are not giving bread. We slaughter meat and give meat to grown-up people. Those who carry the mantle, you slaughter meat for them. And then you mix wine. Hey, don't say mama, so mama is teaching about drinking wine now. I'm talking about the spiritual wine. The movement of the Holy Spirit. It means wine. When there is a powerful move of God, people are drunk with the Holy Ghost. Hallelujah. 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 Before we move to that table that I saw in heaven, that we are going to implement here, I will go back to the policy of Joseph. And I will ask Pastor Sule to read for us Proverbs 20:30. Proverbs 30:24-26. Let them see. Methali, naomba tuweke kwenye screen hapo. Methali 30, mstari wa 24 mpaka 26. And you read it in English. You see the policy Joseph used in the house of Pharaoh. And remember, we are not solding people to Pharaoh, we are solding people to Jesus. And we are transferring the blessings and all the money in the kingdom of God for the gospel. Hallelujah. And the land to build new churches. Proverbs 30:24-28. There be four things which are little upon the earth, but they are exceedingly wise. Exceedingly wise. The ants are a people, not strong.
yet they prepare their meat in the summer. Mm-hmm. The combs up, the cornies are but a feeble folk, yet make they their houses in the rocks. Mm-hmm. The locusts Jesus. Have no king, Jesus. Yet go they forth, all of them by bands. Mm-hmm. The spider taketh hold with her hands and is in the king's palace. Hallelujah. Swahili. Yes. Mm-hmm. Kuna viumbe vine duniani vilivyo vidogo, lakini vina akili nyingi sana. Akili nyingi sana. Chungu ni watu wasio na nguvu, lakini ujiwekea chakula wakati wa hari. Vibari ni watu dhaifu, lakini ujifanyia nyumba katika miamba. Nzige hawana mfalme, lakini huenda wote pamoja vikosi vikosi. Mjusi hushika kwa mikono yake. Hushika kwa mikono yake, lakini yumo majumbani mwa wafalme. They are very, very, very weak. Hawa ni viumbe dhaifu mno. Four sorts of animals. Aina hii ya wanyama watatu. Very feeble. Wadogo mno. But exceedingly wise. Lakini wana hekima ya ajabu. Can you imagine? Unaweza kulifikiria hilo? Don't say I'm a woman. I'm an African. Ah, I am an educated. Mimi and so on and so forth. Mimi Mwafrika. Mimi sijaelimika. What you need is only wisdom. Unachohitaji ni hekima tu. To increase your wisdom. Kuongeza hekima yako. The Bible says the ants. Biblia inasema kwamba chungu. I don't know why they say the ants are a people. Sijui kwa nini walisema chungu ni watu. Why English is confusing us? Kiingereza kinatuchanganya. The ants are a people. Anasema chungu ni watu. So the Bible is not interested in ants per se. Kwa hiyo Biblia sio kwamba inaangalia kwa wao chungu. The Bible is interested in people who look like ants, who act like ants. Kwa watu ambao wanatenda kama chungu. Tell your neighbor the ants are a people. Mwambie jirani yako chungu ni watu. The ants are a people. Chungu ni watu. God can make you a professor of English. Mungu anaweza kufanya uwe professor wa English. Because of wisdom. Kwa sababu ya hekima. The ants are a people. Anasema chungu ni watu. They are very feeble. Ni dhaifu mno. But they have the wisdom. Lakini wana hekima. To gather food. Ya kukusanya chakula. In summer. Katika wakati wa joto. They have the wisdom. Wana hekima to prepare for the time of famine. Ya kujiandaa kwa ajili ya wakati wa njaa. They have the wisdom. Wanayo hekima to prepare for the future. Kuandaa kwa ajili ya siku zijazo. Oh, clap for Jesus. Hebu mpigie Bwana Yesu makofi. When you are young, unapokuwa kijana, when you are working in the office, unapofanya kazi ofisini, that's the time you should put money aside. Ndio wakati wa kuhifadhi fedha pembeni. Don't start buying Calvin Klein shoes, buying so and so, this and that. Acha kupambana kununua viatu. Eating all sorts of cakes. Kula keki zote duniani. Enjoying and going to the swimming pool. Ukifurahi kwenda kwenye cinema, swimming pool. Enjoy half, keep half. Furahia nusu nusu itunze. Receive it in Jesus' name. Pokea katika jina la Yesu. That's the policy. Hiyo ndio sera. Joseph used Yusuf aliye in the 7 years of plenty, saba ya utele, putting aside akihifadhi. Whatever he put aside, chochote alichokihifadhi, by the wisdom of God, kwa hekima ya Mungu, he used it alikitumia to be the wealthy man in Egypt, kuwa mtu tajiri kule Misri, and to make Pharaoh strong, na kumfanya Farao awe na nguvu. Hallelujah. Hallelujah. The ants, chungu, they are exceedingly very wise. Wana hekima ya ajabu. Whatever energy we are using chote kile to preach, nguvu uliyotumia kuhubiri, preaching, casting demons, biri, fukuza healing mapepo, people, ponya watu, it's okay, we do it. Ni sawa tunafanya. Don't use all your anointing for that. Usitumie upako wote kwa ajili ya hivyo vitu. I went to a place. Nilienda mahali fulani. The first conference, the second conference. Mkutano wa kwanza. People are falling down, casting demons. Watu wanadondoka, wanafukuza mapepo. The third conference. Mkutano wa tatu. Stop looking at those people. Nikaanza kuwatazama wale watu. Same people are falling down, same people.
Mbona ni watu wale wanadondoka? So these people after 3 years they are still falling down. Ina maana hao watu hata baada ya miaka mitatu wanakwenda chini tu. What is this? Ni nini? I was expecting by this time they will be the one to stand as leaders in that place. So it means they are just using your anointing. It means they are using, they are still, like you are adding value to them. They come, you cast the demons, they go and fornicate again, they go to witches again. During the time of conference, they will be the first people to fall down. They will be the first people to fall down. Wanacheza tu kama mchezo, wanakuja, wanaotoa mapepo, wanaenda, wanaishi dhambini, wanarudi tena, wanaenda, wanarudi. Wewe unashiwa tu nguvu. After casting demons. Baada ya kufukuza mapepo. Look at those people. Watazame wale watu. Choose some of them. Chagua baadhi yao. Make an apostolic table. Tengeneza meza. Teach them the word. Fundisha neno. Today, leo, they will be tomorrow. They will be your sons. Kesho watakuwa watoto wako. They will support you. Watakutegemea. That's the wisdom of the ants. Ndio hekima ya chungu. Shangilie Bwana Yesu. Shout unto Jesus. Am I talking to someone here? Ninaongea na mtu hapa. Am I talking to someone here? Ninaongea na mtu hapa. That's how these Pentecostal churches. We are happy seeing all those manifestations. People getting healing, deliverance. 5 years after, you are still casting demons. That's how the Catholic says. While the Pentecostals are casting demons, we are building churches, we are building schools, we are building hospitals. While Pentecostals are still casting demons. Wakati wapendo wa Pentecost wanakazana kupambana na mapepo, sisi tunajenga shule, tunajenga vyuo, tunajenga hospitali, nyie mnaendelea tuna mapepo yenu. Unapoteza muda wa watu tu. They are just wasting time. God help us. Mungu atusaidie. God help us. Mungu atusaidie. Let your sons cast demons. Acha watoto wako wafukuze mapepo. Teach them how to cast demons. Wafundishe jinsi ya kufanya hivyo. While they are casting demons. Wakati wanafukuza mapepo. Bring the leader of that city. Mlete kiongozi wa ule mji. Because wisdom will make you sit in high places. Kwa sababu hekima itakufanya uketi mahali pa juu. Wisdom require that you sit with people that govern. That they are governing the city, you teach them wisdom. Hekima itakuhitaji wewe kukaa na watu ambao wanaongoza mji wafundishe hekima. Receive it in Jesus. Ipokee hiyo kwa jina la Yesu. Because of the wisdom of the ants. Kwa sababu ya hekima ya wale chungu. Joseph became a father to Pharaoh. Yusufu akawa baba kwa Farao. Hello. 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 The second one is. Ya pili. Let me go to the last one. Let me go first to the last Trende one. Ile ya mwisho. The last one, the spider. Kwa Kiswahili wametumia neno mjusi, lakini the spider. Spider ni yule buibui. When Joseph was in the prison, Yusufu alipokuwa kwenye gereza, he was building what? Akawa anajenga web. The web. Ule utando. Hallelujah. Hallelujah. The spider, even buibui, if you... You remove the web in the morning. Hata asubuhi ukiondoa ule utando wake. You wash your house. Unasafisha nyumba yako. Tomorrow you find that he has started again. Kesho kajenga tena. He does not get discouraged. Wala akatishi tamaa. But you and me we get discouraged. Lakini wewe na mimi tunachoka. But the wisdom of the spider. Lakini hekima ya buibui. It is in believing in the web. Iko katika kuamini katika neno. And make sure that you construct it by all means. Na kuhakikisha iwe iweje atajenga. Then he constructs his web with his hands. Alafu anauzungusha. Ule utando wake kwa and it does not need a lot of space. Wala haitaji nafasi kubwa. A small space. Kasem kadogo. He make the web. Anatengeneza ule utando. You destroy it. Wewe unaharibu. He start again. Anaanza tena. But the aim of the spider. Lakini nia ya making the web. Kutengeneza ule utando. Is to sneak in the palace. Ni kwamba aweze kupenyeza na kuingia kwenye jumba la mfalme. Hallelujah. Amen. The spider will find himself in the palace. And the elephant will take years and years to enter the palace. Buibui, yeye anajitumbukiza tu anaingia kwenye jumba la mfalme.
Lakini tembo, tembo itamchukua miaka na miaka mpaka aingie kwenye jumba la mfalme. You can die with your anointing, but you never experience even sitting with a president or entering a palace till you die. But a spider is making connection, making the web. By the time you realize, wewe unaweza kufa na upako wako, hata usikae hata na raisi kwenye jumba la kifalme. Lakini huyu buibui, yeye anatengeneza tu mtandao, anatengeneza mtandao, mpaka anajikuta yuko ndani ya jumba la mfalme. This is the wisdom to know. Hii ndio hekima unayotakiwa ujue. You cannot embrace any movement. Hauwezi tu ukakumbatia harakati. You cannot embrace any man of God, any woman of God. Hauwezi tu ukamkumbatia mtu yoyote. You need to select. Lazima uchague. Which are the right people to connect with? Ni watu gani sahihi wa kuunganisha nao? Which are the people who will help you to reach your destiny? Ni watu gani watakusaidia ufike unakoenda? If you see I stick to global pathway, I know. Ukiona naongea na global pathway najua. I stick to them, I know. Naongea na wao najua. I stick to Calvary Bible College, I know. Naongea na Calvary Bible College if najua. If you see I stick to Apostolic, I know. Ukiona naongea na Mtume Kiza najua. You are just making your web. Unatengeneza tu utando wako. Your web. Utando wako. Your web. Utando wako. Your web. Utando wako. Your web. Utando wako. One day. Siku moja. You end up in a palace. Unajikuta huko kwenye jumba. Mshangilie Bwana Yesu. Shout unto Jesus. You are a lady. Wewe ni mwanamke. You are a boy here. Wewe ni kama kijana. Every time you are connecting with people. Kila mara unaunganisha na watu. Drunkard. Walevi. Huh? Uh-uh. Girls with dress here. Mabinti wamevaa vinguo viko huku. Eh? Makeup like that. Haya umepaka maurembo wamekuwa hivi. You find yourself with people. Endelea tu utajikuta huko na watu. With images everywhere. Wana mapicha kila mahali. They are the ones who want to marry you. Hao ndio wanataka kukuoa. Have wisdom to connect your web properly. Uwe na hekima ya kuunganisha mtandao wako vizuri. Come to conferences. Njoo kwenye mikutano kama hii, makongamano. Connect with people with anointing. Jiunganishe na watu wenye upako. Make your web. Tengeneza utando. Tell your neighbor, make your web. Mwambie jirani yako tengeneza utando wako. Make your web. Tengeneza utando wako. You make your web that matches with your destiny where you are going. Unatengeneza mtando wako ambao unaendana na kule unakoenda. It's not about beauty only. Sio kuhusu uzuri tu. Select well your clothes. Chagua mavazi yako vizuri. Select well. Chagua vizuri. The inner beauty and outside beauty. Uzuri wa ndani na wa nje. Make your web. Alafu tengeneza. Make your web. Tengeneza utando wako. Wisdom. Hekima. Hallelujah. Hallelujah. Outside it's okay. Nje uko fresh. Inside the anointing. Ndani upako. In your mouth wisdom. Kinywani unatamka hekima. You will not talk two words. Wala utasema maneno mawili. Before your word, your web make you enter your palace. Kabla mtandao hujaunganika ukaingia kwenye jumba la mfalme. Ipokee kwa jina la Yesu. Receive it in Jesus name. Ipokee kwa jina la Yesu. Receive it in Jesus name. Ipokee kwa jina la Yesu. Receive it in Jesus name. The locust. Haya, tunaenda kwa nzige sasa. The locust. Nzige. The wisdom of the locust. Hekima ya nzige. Is in ranking. Iko katika vyeo vyake. Is in ranking. Iko katika vyeo mbalimbali au nafasi mbalimbali. Pentecostal churches. Makanisa ya Pentecostal. We don't know ranking. Hatujui hivyo vyeo mbalimbali. Someone is just born again. Mtu ameokoka. You come on a meeting. Unakuja kwenye mkutano. You find pastors, apostles. Unakuta wachungaji, mitume. You don't want to listen. Hautaki kusikiliza. Let me tell you. Ngoja nikwambie. Wisdom tell you. Hekima inakwambia. Don't talk. Usiwe unaropoka tu. Get time to listen. Chukua muda kusikia. Let people talk. Acha watu waongee. You listen. Wewe msikilizaji tu. See the rank of the people you are sitting with. Angalia nafasi ya watu. Let them release wisdom. Waachie waachie. You talk. The meeting is over. You realize that you didn't get anything. You were only talking. People look at you, they say nonsense. Sasa wewe unaongea mpaka muda umeisha, mwisho wake unagundua hujasema lolote. Watu wanakutazama wanasema pumba tu hiyo. When you have to talk, go straight to the point. Kama inabidi uongee, ongea moja kwa moja kitu cha maana. And don't go straight to the point.
go straight to the topic that will make you reach the point. Na usiende moja kwa moja kwenye ile swala lenyewe, nenda kwanza kwenye mada halisi itakayokupeleka kwenye kile unachotaka kuongea. If you enter a house, ukiingia kwenye nyumba. If you enter a church, ukiingia kwenye kanisa. Look for the father of that church. Wewe mtafute baba wa ile kanisa. See the bishop of that church. Muone askofu wa ile kanisa. See the leader. Muone kiongozi. Whatever you want to do. Chochote unachotaka kufanya. Ask, can you do this? Muombe kwanza. But you just come Lakini wewe unasimama tu without considering the ranking. Pasipo kuangalia zile nafasi zilizojipanga. Utajikuta gerezani mapema. You find yourself in prison very fast. Hallelujah. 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 Me, when I discovered my anointing, nilipogundua upako wangu, I start connecting with people. Nikaanza kujiunganisha na watu. Intelligent people. Watu wenye akili. People who can advise me. Watu wanaweza kunishauri. Hello. No. Sit with people who are older than you. Keti na watu ambao ni watu wazima. Let them teach you. Acha wakufundishe. Let your ears be like antenna. Acha masikio yako yawe kama vile zile zinazodaka mawimbi. Even from the mouth of a child you can still hear wisdom. Hata kutoka kwenye kinywa cha mtoto bado unasikia hekima. So the wisdom of locusts. Kwa hiyo hekima ya nzige. It is in ranking. Iko katika nafasi zao. Don't abuse someone who is spiritually older than you. Usimtumie vibaya mtu ambaye ni mtu mzima kwako kiroho. Start coming with prophecies that don't have a head and a neck. Unaingia hapo na nabii zako ambazo hazina vichwa wala. They evaluate you in 1 second, they say nonsense. Ah, jamaa ukishatika dakika moja sasa ipumba tu. Do you know God can speak to you? You spend 2 months before you open your mouth. You are still robo shop. Je, unajua Mungu anaweza kama anazungumza na wewe miezi miwili kabla hujafungua kinywa chako. So a father provide wisdom to the son. Baba anatoa hekima kwa mwana. He provide food to the son. Anatoa chakula kwa mwana. He preserve life. Anatunza maisha. He reverse curses. Anageuza laana. Hallelujah. Hallelujah. People are cursed today because they don't have fathers. Watu wamelaaniwa leo kwa sababu hawana baba. Fathers. Wa baba. They release mysteries. Wanaachilia siri. Of God. Za Mungu. Revelations. Mafunuo. That will change the life of ambaye people. Ambaye yatabadilisha maisha ya watu. So when you come here. Kwa hiyo unapokuja hapa. Don't expect that I will give you money. Usitarajie kwamba nitakupa fedha. I can give you once in a while. Naweza kukupa mara moja. But I will teach you how to get money. Lakini nitakufundisha jinsi ya kupata fedha. I will teach you a revelation that will mark your life. Nitakufundisha mafunuo ambayo yatabadilisha maisha. And that revelation will make you the wealthiest person here in this Arusha. Na ufunuo huo utakufanya mtu tajiri katika nyumba hii. Receive it in Jesus name. Pokea katika jina la Yesu. Then when time goes. Alafu muda unapokwenda. Your sons. Wanao sasa will be the ones. Watakuwa ndio. Hallelujah. Hallelujah. Sonship. Ule uwana. Number one, they will submit to you. Cha kwanza watakutii. Hallelujah. Hallelujah. They will get the ownership of your vision. Watapata umiliki wa maono yao. The burden of the vision will be on them. Mzigo wa maono utakuwa juu yao. Now you start resting. Sasa wewe unaanza kupumzika. They take over. Wao ndio wanachukua. With more anointing. Na upako zaidi. Like Solomon took over. Kama Solomon alivyochukua na pasi. The project of David. Mradi wa Daudi. And he did perfectly well. Na alifanya vizuri sana. They have the ownership. Wanakuwa na umiliki. So when you spend your time casting demons, kwayo, healing people who are going like that woman at that woman. Tumia muda wako kufukuza mapepo watu ambao wanaondoka kama mwanamke yule. That woman of Mark 5. Yule mwanamke wa Marko sura ya 5. With the issue of blood. Ambaye alikuwa akitokwa na damu. She just came. Alikuja tu. Hold the mantle of Jesus. Akashika vazi la Yesu. She got healed. Akapona. What next? Nini kilichofuata? Do you know what happened to her? Unajua kilichomtokea? She didn't even follow Jesus. Hata hakumfuata Yesu. She just took the mantle as if she's stealing. Kachukua tu vazi kama naiba. And then she disappeared. Alafu akapotea. That's an exiting church. Sasa hiyo ni kanisa linalotoka. Jesus continued. Yes, okay. It's okay. People will touch your mantle, they will be healed. They will touch your anointing, you pray for them, they will be healed. Sawa. Then they will continue their way. You continue your way. Watu watagusa upako wako, wataponywa, watapokea. But in the house. Endelea na njia zao na wewe utaendelea njia yako. In the house of Jairus. Ndani ya nyumba ya Yairo. There was resurrection power. Alikuwa na nguvu ya ufufuo. The resurrection power you teach to your people. Nguvu ya ufufuo ya kufundisha watu wako. You feed them. Unawalisha. Jesus said, "Feed her." Yes, alisema mlisheni. Hallelujah. Hallelujah. Don't spend too much time for people who are going to take advantage of you.
you cast demons, you heal them, then they disappear. You don't even hear about them anymore. You don't even know that they are part of your ministry anymore. Go straight to the house, and in the house, set a table and teach people, because people you are teaching, they will be your sons. Tomorrow, they will be the owner of the vision. They will carry the vision. And then, what next? Usipoteze muda wako kudili na watu ambao wanapita na kuondoka. Ambao baadaye wataondoka, watapotea, hata ujui kama wao ni sehemu yao. Nenda moja kwa moja kwenye nyumba. Weka meza pale. Fundisha watu. Watu ambao baadaye watakuwa watoto wako. Na watoto wao ndio ambao watachukua maono yako na kuyabeba. They submit to you. Watakutii. They have the ownership. Wanaumiliki. Because they carry your mantle. Kwa sababu wanabeba vazi lako. They will look like you. Wataonekana kama wewe. They will receive your nature. Watapokea asili yako. Hallelujah. Hallelujah. When people look at you, they look at them, they resemble you. Watu wakiwatazama mko sawa. Hallelujah. Then alafu, they will be the one to support you. Wao ndio watakao kutegemeza. They will be the one to honor you tomorrow. Wao ndio watakao kuheshimu. They will be the one to bless you. Wao ndio watakao kubariki. So sonship, kwa hiyo uwana, S is submission. Kwa hiyo sasa kwa Kiingereza ile S maana yake ni mtu anayetii. O is ownership. Ile O maana yake ni umiliki. N is carrying your nature and your mantle. N ni kubeba asili yako na vazi lako la upako. S means that they will support you. Alafu S maana yake watakuwa pamoja na wewe wakikusaidia. H, they will honor you. Alafu H maana yake watakuheshimu. Hallelujah. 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 They will be in intimate with you. They will spend time with you. Hearing from you, eating at your table, the spiritual food, wakila chakula cha kiroho mezani pako, getting your wisdom, wakipata hekima yako. Hallelujah. Hallelujah. Then P, they will now protect you. P, sasa watakulinda. Can we analyze with Pharaoh? Unaweza sasa tuangalie tathmini na Farao. Farao, though he was Pharaoh, Farao, he submitted to the vision of Joseph. Akatii maono ya Yusufu. I don't see where Pharaoh say, hey, you are exaggerating. Remember, I'm Pharaoh. Sioni. These things, I don't believe in it anymore. He submitted completely, 100%, because he could see profit of that vision. Sioni mahali Farao akisema, hey, subiri, unazidisha sasa. Mimi siamini kwenye haya mambo tena, achana na hii kitu. Lakini Farao alikubali akatii kwa sababu alishaona faida ya hiki kitu ambacho Yusufu amekileta. Pharaoh submitted to the vision of Joseph. Farao alitii kwenye maono ya Yusufu. He received that vision at his. Alipokea yale maono kama yalivyo tena bila shida yoyote. This person has, he has the spirit of God of Israel with him. Listen to him. He is our father. Akiwaambia watu mtu huyu anaye roho wa Mungu wa Israeli, mumsikilize, yeye ni baba yetu. People start inquiring about the God of Israel. Watu wakaanza kuuliza kuhusu Mungu wa Israeli. The power and the nature of that God. Nguvu na asili ya huyo Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Then he started honoring his father. Alafu wakaanza kumheshimu baba yake. Pharaoh started honoring Joseph. Farao wakaanza kumheshimu Yusuf. Supporting Joseph. Akimtegemeza Yusuf. When he heard that the brothers of Joseph came, aliposikia kwamba ndugu wa Yusuf wamekuja, he supported him. Akaanza kumsaidia. He said, what do you want? Akasema unataka nini? Can you, do you want your father to come also? Unataka baba yako aje pia? I will support. Mimi nitahakikisha. He gave all the requirements. Akatoa mahitaji yote. Transport, food, everything. Chakula, kila kitu. To relocate the father of Joseph. Ili kuhakikisha anamleta baba yake Yusuf. That the support he gave to his father. Huo ndio msaada aliyotoa. Oh, hallelujah. Hallelujah. I pray that you have presidents as your sons. Ninaomba ya kwamba utakuwa na marais kama wanawako. Ministers as your sons. Wahudumu mbalimbali kama wanawako. People of influence as your sons. Watu wenye ushawishi kama watoto wako. Acquire wisdom. Hata hekima. They will support you. Watakusaidia. Hallelujah. Hallelujah. They will support you. Watakuwa pamoja nawe katika kusaidia. Not only Pharaoh supported that movement. Sio tu watakuwa wanategemeza harakati zile. Pharaoh, lakini Farao honored Joseph. Alimheshimu Yusuf. When they came, walipokuja, he said, my lord, akasema bwana wangu, what do you want? Unataka nini? Cattle? Unataka ngombe? What do you want? Unataka nini? A land? Unataka ardhi? For your people. Kwa ajili ya watu wako. What? Nini unataka? More than 66 people. 17 watu, total. Walikuwa watu sabini. What do you want? Unataka nini? I want to honor you. Nataka nikuheshimu. I will give you the best land. Nitakupa ardhi bora. I will give you Goshen. Nitakupa Goshen. It will be for you. Itakuwa ya kwako. And your people. Na watu wako. That's what I call honor. Ndio ninachokiita heshima. Ah.
If you don't want to clap for that, clap for me. Kama utaki kuipigia hiyo makofi, basi nipigie mimi. Because I'm teaching you wisdom. Kwa sababu nakufundisha hekima. And then he said, alafu akasema, they will eat. Watakula. The fattest of fattest. The good, all the goodness of the land. Watakula vile vinono, vinono na vyote vyema vya nchi. The best. Vilivyo bora. Feed them with the best of the land. Walishe na vilivyo bora. And Goshen was the fertile land in Egypt. Na Goshen ndio ilikuwa eneo lenye rutuba sana kule Misri. Give it to your people. Hii wape watu wako. That's how you honor your father. Ndivyo unavyomheshimu baba yako. If you have a son like Pharaoh, my dear. Kama una mtoto kama Farao rafiki yangu. People will not despise you anyhow. Watu hawawezi kukuheshimu. Receive it in Jesus' name. Pokea katika jina la Yesu. Hallelujah. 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 Wisdom is the principal thing. Hekima ndio jambo la msingi. Therefore acquire wisdom. Hivyo basi pata hekima. Praise Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Praise Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. What is the last one? Nini ni la mwisho? Of those, the conies. Wibari. They are very feeble. Au ni wadhaifu mno. Very. Dhaifu sana. See the wisdom of conies. Lakini angalia hekima ya wibari. They go. Wanaenda. And build their house. Na wanajenga nyumba zao. In a rock, my dear. Kwenye mwamba, ndugu yangu. In a rock. Kwenye mwamba. Why? Kwa nini? They know they are very feeble. Wanajua wao ni dhaifu sana. They know if someone step on them. Wanajua mtu akiwakanyaga. They are gone. Wamekwisha. They go and associate. Kwa hiyo wanaenda sasa na kujihusisha. With something stronger than them. Na kitu chenye nguvu kuliko wao. They associate with a rock. Wanajihusisha na mwamba. And they look where there is a cliff of the rock. Na wanatazama pale ambapo pana mwamba. They penetrate. Wa ule mwamba. Wanatumbukia. They fix their house. Wanatengeneza nyumba zao. In a rock. Kwenye mwamba. Can you see that? Naona hiyo. You are feeble. Wewe ni dhaifu. Work with wise people. Tembea na wenye hekima. Then you get wisdom. Basi utapata hekima. Hallelujah. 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 You are very weak. Wewe ni mdhaifu sana. Associate yourself. Jihusishe with stronger people. Na watu wenye nguvu. Ah. Ipokee kwa jina la Yesu. Receive that in Jesus' name. They build their houses in a rock. Wanajenga nyumba zao kwenye mwamba. They find where there is a cliff. Wanatafuta pale ambapo pana mteremko kwenye mwamba. Pyu. Hapo ndio wanajenga nyumba they zao. They build there. Alafu wanaishi. You want the conies, you have to break that rock first. Wewe kama unawataka wibari, fuata ule mwamba ukauvunje kwanza. A lady here said, mama mmoja hapa alisema, she got a fiancé. Alipata mchumba, dada mmoja. The fiancé is back in the village there. Dada yuko huko kijijini. She loves that fiancé. Huyo mchumba yuko kijijini, akina nampenda huyo. When she look at the fiancé in that village. Anamtazama yule jamaa kule kijijini. She came to me. Akanifuata. He said, mommy. Akaambia mama. The teachings we are receiving here. Mafundisho ninayopokea hapa. Me, I'm not in hurry to leave this church. Mimi siko na haraka ya kuondoka. I'm going to pray. Nitaomba. For my fiancé to relocate from that village to Arusha. Ili mchumba wangu ahame kule kijijini aje Arusha. Hello. Nikwambie. Because if I go back to that village. Nikirudi kijijini. It will be like someone. Itakuwa kama mtu. Taking a glasses. Anavua miwani. Of a wood here. Miwani ya mbao. Hapa pana mbao. Badaya kio. Miwani ya mbao alafu. Yani ni miwani badaya kio kuna mbao. Yani ujue unaenda wapi. So you won't know where you're going. Me going to that village from here. Ah, mimi niende kijijini kutoka hapa. It's like wearing glasses of of wood. Ni kama kuvaa miwani ya mbao. I laughed in my office. I laughed. Nilicheka, nilicheka ofisini kwangu. Go and pray. Nikamwambia nenda kaombe. If you have wisdom to bring him here to Arusha. Kama una hekima ya kumleta hapa Arusha. We will bless your wedding here. Arusha yako itafungua. My dear, the man is here. Huyo jamaa yuko hapa sasa. He has relocated. Ameshahama. If you want to go and associate with people who are, you see them like they are dying tomorrow, don't think you built your house tomorrow. Kama unaenda kujihusisha na watu ambao kama wanakufa kesho, utajenga nyumba yako kesho. If you want to plant a church, kama unataka kupanda kanisa, find a good location. Tafuta sehemu nzuri.
Invest in building. Wekeza katika kujenga. Making the house of God beautiful. Ifanya nyumba ya Mungu ya kupendeza. When we were putting tiles here, tulipokuwa tunaweka vigae, some of the people left us. Baadhi ya watu wakatuacha. They say, hey, they are spending money. Wakasema jamaa wanapoteza hela. Wasting money. Why putting tiles in the house? People are worshipping in tents and the presence of God is coming down. I say, my dear, the tent is in the time of Moses. We are in the time of Solomon. We are building churches with pillars. Nikamwambia samahani, hema ilikuwa wakati wa Musa. Sisi tuko wakati wa Suleiman. Tunajenga makanisa na nguzo. Go and read the book. Kasome Biblia. The temple of Solomon. Angalia hekalu la Suleiman. With two pillars. Lenye nguzo mbili. And one of them is called Boaz. Na moja inaitwa Boaz. Which means acceleration. Ambayo maana yake ni kasi. And another one. Na nyingine. It is called establishment. Inaitwa kuthibitishwa. Go and build a church and establish it in a way that even a president comes and says, this is my church. A minister comes and says, this is my church. A wretched comes and says, here I will be blessed. He will say, this is my church. A sick people say, see, I will get my healing. This is my church. Everyone, different colors, they will come in your church and they say, this is my church. Jenga kanisa, akija raisi, akija waziri mkuu, akija mgonjwa, akija mtu wa aina yoyote, wa rangi yoyote, atasema, hapa ndio kanisa langu. Make it beautiful. Lifanye lipendeze. God told me, if you are making your houses beautiful, how much more my own house? I am the King of Kings and the Lord of Lords. Mungu aliniambia kama mnapendezesha nyumba zenu, vipi kuhusu nyumba yangu? Mimi ambaye ni mfalme wa wafalme na bwana wa mabwana. All the churches in Arusha now they have tiles. Makanisa yote sasa Arusha. God is my witness. Mungu ni shahidi yangu. All the things of putting tents and the houses that are almost gone like this, finito. Hizo mambo ya kuweka mahema na nyumba kama mgongo wa tembo, hizo zishakwisha hizo. Amna tena. We have to raise the standard of our Lord high. Lazima tuinue viwango vya Bwana wetu juu. So that all the different colors they will come and fit. Ili rangi zote tofauti zitakuja hapa. Sio unaingia kwenye kanisa baadaye unasikia panya inapita pia, unasikia nyingine cockroach pia, unasema Mungu wangu, hii ni mapepo ni nini? Not you're entering in a church all of a sudden as if there's a race for cats and rats. And then you say, what is this? Is this a demons or what is going on? Put flowers. Weka maua. Make beautiful things. Acha papendeze. It is a kingdom. Hii ni ufalme. It is a kingdom. Huu ni ufalme. It is a kingdom. Huu ni ufalme. It is a kingdom. Huu ni ufalme. When you teach people wisdom, ukiwafundisha watu hekima, wise people they will come. Watu wenye hekima watakuja. Tomorrow they will be your sons. Kesho watakuwa wana wako. They will provide. Watatoa. They will support. Watasaidia. They will honor you. Watakuheshimu. Mama Mirei, simama. Mama Nures, she was telling us. Alikuwa anatuambia. The sons in Arusha, in Kigali. Wana kule Kigali. They put money together. Wamekusanya fedha pamoja. They bought a house for her. Wakamnunulia nyumba. Hallelujah. Hallelujah. You cannot toil and toil and toil and toil in vain. Huwezi tu ukawa unataabika unataabika bure. Leo. After preaching. Baada ya kuhubiri. She goes in her car. Chrom vem. Anaingia kwenye gari yake anawasha chui. Taratibu yuko nyumbani. The family of a husband, familia ya mume wake, they used to say she is just wasting time in the things of God, in churches here, instead of supporting the husband. Huyo kaishiwa huyo, anapoteza muda tu. Angalia sasa anavyohangaika. Now they are saying, sasa hivi wanasema, no one can raise a word before mama pastor says something. Hakuna mtu anaweza kusema kabla mama pastor hajasema kitu. Mwache atuombe. Let her pray for us. Mwache atuombe. This woman is a woman of God. Huyu mwanamke ni mwanamke wa Mungu. She has been seeking God for so long. Amekuwa akimtafuta Mungu kwa muda mrefu. She has a beautiful house. Ana nyumba nzuri. She has a car. Ana gari. Her daughter got married to someone from World Bank. Binti yake anaolewa na mtu wa Benki ya Dunia. Seek wisdom. Tafuta hekima. Ukiwa na hekima hulali njaa. When you have wisdom, you will never sleep hungry. Hulali njaa. You will never go hungry. Hata ningekuwa sina hela nyumbani, nitachukua hata hii. Hii ni kilo ya mchele tayari. Even if I don't have money, I'll take this as a kilo of rice. Na hii ni kilo ya nyama.
And this is a kilo of meat. Nitampatia George na 10,000. Na mimi nimeenjoy mambo ya kufanya kazi madhabahuni. Naenda nyumbani nitakula. Na mimi naenda nanua ugali. Maana nimesema wisdom. Because I said it's wisdom. Nimetoa wisdom. I've given wisdom. Kama utalala njaa shauri yako. If you're going to sleep hungry, it's up to you. Nitakula. I will eat. Nitavaa. I will dress. Sasa hii sio ya kuku nyumbani. Hii hata nikaenda African Tulip, Mount Meru Hotel, Kibo Palace nakaa nasema mama mchungaji wa Zion City anakula. Now this is not for chicken at all. I can go to a good hotel and say now mama pastor is eating. That is wisdom. Hiyo ni hekima. Don't talk nonsense. Usiongee mambo ambayo hayana akili. It is an opportunity to stand and speak and people are listening to you. Don't waste their time. Ni fursa ya kusimama, watu wanakusikiliza, usipoteze muda wao. Educated people are here. Watu walioelimika wako hapa. Directors are here. Wakurugenzi wako hapa. They sit, they listen to you. Wanaketi wanakusikiliza. Tomorrow they will not come back. Kesho hawatarudi. But when you teach them the wisdom of a gnat, ukiwafundisha hekima ya chungu, of a locust, hekima ya nzige, of a spider, hekima ya, they say this is my church. Watasema hili ndio kanisa. Rabo shokoto. So when I tell you I was taken in the high places, you say it is true. But if I say, and then I went, and then you look at me and say, this is a problem. Yusufu, because of wisdom. Kwa sababu ya hekima. We acha tu. Just leave it like that. The prophetic word of his father, neno la kinabii la baba yake, was fulfilled. Lilitimia. That coat of many colors. Lile vazi la rangi nyingi. Because the father knew. Kwa sababu alijua. They were scattered. Many women. Walikuwa wametawanyika. Children were scattered. The sons were scattered. Watoto wana. In the idea of Jacob, katika wazo la Yakobo, he said, akasema, Joseph, Yusufu, though he was despised, ingawa alidharauliwa, he will be the one to gather yeye ndiye atakayekuwa all the tribes together. Kukusanya makabila yote. He will be the one to gather them. Yeye ndiye atakayekuwa wakusanya. So the anointing of Joseph, kwa hiyo upako wa Yusufu, it is to gather, ni kwa ajili ya kukusanya, not to separate, sio kwa ajili ya kutenganisha. That's why at that table, ndio maana katika ile meza, he slaughtered the meat. And he gave forgiveness. Na akatoa msamaha. Hallelujah. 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 I'll end up by saying, nitamalizia kwa kusema, in Proverbs 9, katika Mithali 9, wisdom has built a church. Hekima imejenga kanisa. Hallelujah. Hallelujah. By wisdom, kwa hekima, a house will be built. Nyumba itajengwa. By understanding, kwa ufahamu, that house will be established. Hiyo nyumba itathibitika. By skills and knowledge, kwa kuingiza maarifa, the rooms of that house will be filled with precious things. Vyumba vya hiyo nyumba vitajazwa na vito vya thamani. Wisdom has built. Hekima imejenga. Has set a table. Imeweka meza. That's now Proverbs 9. Hiyo sasa ni Mithali 9. With 7 pillars. Ina nguzo 7. Wisdom has set a table. Hekima imeshaweka meza. Slaughter meat. Chinja mnyama. Mix wine. Imetengeneza mvinyo. 7 pillars. Kuna nguzo 7. It makes that house to sit at the high places. Kufanya hiyo nyumba iweze kukaa mahali pa juu. So next time, because of time, kwa hiyo wakati mwingine kwa sababu ya muda, I will teach you the 7 pillars. Nitawafundisha sasa zile nguzo 7. That sustain a house. Ambazo zinategemeza nyumba. 7 pillars of wisdom. Nguzo 7 za hekima. When you have those 7 pillars, ukiwa na hizo nguzo 7, you will be a father. Utakuwa baba. To your own sons one day. Wana wako wewe mwenyewe. We are raising. Tunainua, tunajenga. We are not releasing yet. Hatuachili bado. We are raising first. Tunajenga kwanza. Then when you have all the sons
signs. Alafu unapokuwa na ishara zote. All the seven pillars acting. Nguzo zote zinatenda kazi saba. We release you. Tunakuachilia. To go and build a house. Nenda kajenge nyumba. Whereby you be a father. Ambapo utakuwa baba. You raise sons. Utaanza na wewe kuinua wana. With skills. Ambao wana ujuzi. And ability. Na uwezo. Hallelujah. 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 Stand up on your feet. Simama kwa miguu yako. Are you blessed? Umebarikiwa. That's why God told me. Ndio maana Mungu aliniambia. Seek wisdom. Tafuta hekima. He said it in my own language. Alisema katika lugha yangu mwenyewe. Ubwenge, ubwenge nibwo bwangombwa. Mushaka ubwenge. Ubwenge, ubwenge, ubwenge. Meaning wisdom, wisdom, understanding, wisdom. Yani hekima, hekima, ufahamu, ufahamu. Vitafute hivyo. After 20 years, baada ya miaka 20, if you didn't understand what is wisdom, kama hujaelewa hekima ni nini, basi una kichwa kibovu. Then there's the nuts here are so tight. After 20 years, baada ya miaka 20, I have something I can tell you about wisdom. Nina kitu naweza kukuambia kuhusu hekima. Raise your hands. Hebu nyanyua mikono yako. Touch your heart. Hallelujah. Touch your head, touch gusa, your heart. Gusa, raise your chako. Hands, tell God, gusa, give me wisdom. Nyanyua mikono yako, mwambie Mungu, nipe hekima. Give me wisdom. Nipe hekima. How to lead people. Jinsi ya kuongoza watu. Give me wisdom. Nipe hekima. How to get my partner. Jinsi ya kumpata mwenzi wangu. Give me wisdom. Nipe hekima. How to be a servant of God. Jinsi ya kuwa mtumishi wa Mungu. Give me wisdom. Nipe hekima. Of how to raise my children. Jinsi ya kuwalea watoto. Wisdom of parenting. Hekima ya kuwa mzazi. Wisdom in my business. Hekima katika biashara yangu. Wisdom in my marriage. Hekima katika ndoa yangu. Give me wisdom. Nipe hekima. Of how to eat. Ya jinsi ya kula. Give me wisdom. Nipe hekima. How to understand the word of God. Jinsi ya kulielewa neno la Mungu. Wisdom. Hekima. Will teach you the word of God. Itakufundisha neno la Mungu. Wisdom. Hekima. Wisdom. Hekima. Wisdom. Hekima. Wisdom. Hekima. Wisdom. Hekima. Is the main thing. Ndio jambo la msingi. Rabo shoko toro. Shika ndororo. Cheke teke rebo shendere. Yele bo shoko toko rebo shendere ala. Ribo shika ndororo. Choko toko rebo shendere ala. Thank you, Jesus. Thank you, Lord. Rebo shoko toko rebo shendere ala. Robo shoko toko. Wisdom will draw money to you. Wisdom will draw people to you. Wisdom will draw beauty to you. Wisdom kwako. Hekima itavuta kila kitu. Make them exceedingly wise. Make them exceedingly wise. Let the sons be wise. We want your wisdom. Make us exceedingly wise. So that we may bring impact unto nations. The glory of your holy name. We plant the fear of God in tunapanda hofu ya Mungu. The fear of God. Hofu ya Mungu. Hallelujah. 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 Hallelujah.
Let them sit in high positions. Acha waketi katika nafasi za juu. Of the city. Ya mji. Rabo shokoto koroshi. Tekerebo shendere ala la baba. Ikerebo shikori ala la baba. Rebo sheke tekerebo shendere ala la baba. Yekerebo shikori ala la baba. Naomi used wisdom Naomi alitumia hekima to shape the destiny of Ruth. Ili kutengeneza mustakabali wa when Ruth was well positioned, Ruth alipokaa katika nafasi nzuri, she honored Naomi. Akamheshimu Naomi. Hallelujah. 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 Raise your hands. Nyanyua mikono yako. Raise your hands. Wisdom will make you an add value to people's life. Hekima itakufanya uongeze thamani kwenye maisha ya watu. Yes. Dio. Hallelujah. Wisdom will make you eat the goodness of the land. Hekima itakufanya ule matunda mema ya nchi. May the Lord Almighty bless you with wisdom. Na Mungu mwenye enzi awabariki na hekima. May you receive wisdom tonight. Na mpokee hekima jioni ya leo. May you get the understanding from above. Na mpate ufahamu kutoka juu. In all your challenges and in all your problems. Katika changamoto zenu zote na matatizo yenu. Wisdom will give you solution. Hekima itawapa majibu. Wisdom will give you healing. Hekima itawapa uponyaji. Wisdom is a blessing. Hekima ndio baraka. May you receive wisdom tonight. Na mpokee hekima jioni ya leo. In Jesus' name. Katika jina la Yesu. Amen. Amen.